Honorable Anyanga huyu mambo ya nuclear. Hii hakuna mtu mwingine angelewa isipokuwa mjaluo. Si mambo ya nuclear ni mzito. Rais na kuomba hiyo kazi ya nuclear usinipatie siwezane naye. Huyo ndio anasimamia mambo ya nuclear. Pigieni yeye makofi. Kutoka hapo pale chairman ya Lake Basin Development Authority Bwana Odoyo Owindi, pigieni yeye makofi. Pale Kenya Fish Marketing Authority mambo ya samaki Mheshimiwa Martin Ogendo, mpigieni makofi. Pale Kenya Power Bwana Duncan Ojwang, pigieni ya makofi. Pale Bwana Diango Were, chairman wa Lake Basin Development Arbitration, pigieni ya makofi. Pale katika Alpha mambo ya kilimo Bwana Samuel Ongodo, pigieni ya makofi. Bwana Lavida Onjala ni director kwa Lake Basin Authority. Bwana Luke Ombongo Kivida, director wa Lake Basin Authority. Agnes Odhiambo pale Presidential Delivery Unit. Kwa hivyo mnasema bado? Na fikiria imetosha kwa sasa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bwana David Carlo, director wa Lake Basin Authority. Bwana William Omondi pia ni member wa Lake Basin Development Authority. Bwana Ken Kaunda ni board member wa ICTA. Na Rebecca Mola ni member wa Lake Basin Authority. Naye Jack Laguma ako pale katika ofisi kubwa. Na kwa sababu nimepima sasa nimeona muko kwa rada. Sasa tutabagana na rais muongezwe sikine. Muongezwe msiongezwe? Wangapi wanasema muongezwe? Ni maendeleo ni maandamano? Ni maendeleo ni maandamano? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana na your ex-